Jana mimi nimetangaza ya kwamba tunaunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na katika serikali hiyo hatutaki kubaguana tena. Tunataka kila mtu tuungane pamoja kwa kutafuta maendeleo ya Kenya. Tuungane pamoja kwa kulipa madeni ya Kenya. Tuungane pamoja kwa kuunganisha stima, kwa kusomesha watoto wetu, kwa kutafuta matibabu. Wakenya wote waungane. Wangapi mnataka tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane sisi wote kama watu wa Kenya, nione kwa mkono.